Nimekuja hapa kusema that Keroche iweze kufunguliwa kwa sababu si as the young generation tunateseka huku nje sana. The kind of life yenye tunaishi huku nje ni ya mateso, hakuna kazi. Tunataka Keroche iweze kufunguliwa so that we can better our lives. Vijana hoye! Hoye! Vijana hoye! Hoye! Keroche ifunguliwe! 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 Tupate ajira! Ajira! Tupate ajira! Ajira! Haya, kwa majina naitwa Njoroge Njuhi. Mimi ni mkaaji wa Nakuru Town. Na sisi tumegadhabika sana, tumekasirika na hatujafurahi hata kidogo. Kwa sababu ya maongeo ambayo Kimani Ngunjiri aliongea. Akasema ya kwamba Keroche inatakana ifungwe, Keroche hakuna kazi inafanya, Keroche inatakana iangaliwe na macho mbili. Kitu ambacho tunataka kusema ni kwamba Kimani Ngunjiri, wewe hakuna kitu unafanyia wananchi wa Kenya. Tunataka utuonyeshe biashara yako moja ambayo umefungua ikaandika vijana. Hata moja, hakuna biashara hata moja uchoifungua ikaandika vijana. Keroche ameandika watu zaidi ya 3,500. Wale watu wakiwa vijana, wakiwa wamama, wakiwa wazee, wote wanapata ajira yao katika mahali pale. Na wale watu ile kazi ambayo wanafanya mahali pale ni kazi ambayo inaonekana. Kitu ambayo tunataka kusema ni kwamba Keroche amefanya kazi mzuri kwa sababu alifungua kile kiwanda kimeandika watu zaidi ya 3,500. Wale watu saizi wanapata pesa ya kulisha watoto wao, ya kuvisha watoto wao, ya kupeleka watoto wao shule. Right now as we are talking, saizi hakuna kiwanda imeweza kufungwa. Na hii kiwanda kadri ya vile ambavyo ilikuwa imeandika watu wengi, saizi tunaona ya kwamba vijana ambao walikuwa wameandikwa, wamama ambao walikuwa wameandikwa, wazee ambao walikuwa wameandikwa, wote sasa hawako kazi. Saizi wengi wanarandaranda, wanazurura huku bila kazi. So tungeomba ile kiwanda iweze kufunguliwa ili ajira ya vijana wetu, wa mama wetu na wale wazee ambao walikuwa wanafanya mahali pale waweze kuendelea. Pia tuko na wakulima. Wakulima ambao walikuwa wanalete bare mahali pale. Wakulima wengi sana walikuwa wanalete bare mahali pale. Saizi hawakuna kazi wanafanya. Tunaomba kiwanda iweze kufunguliwa ili hata wale wakulima ambao walikuwa wakilete bare iweze kukuja na waweze kupata pia ajira yao. Tuko na wale ambao ni wafanyikazi mahali pale. Pia nao tungeomba waweze kupewa ile ajira. Kitu ambayo tungetaka kukodemu ni kwamba yule yeyote ambaye anaingilia kazi ya kile kiwanda ni yule mtu ambaye hapendi nchi yetu. Saizi huyo ni adui wa maendeleo. Kwa sababu kitu ambao tunaangalia ni kwamba saizi nchi yetu inapeleka watu mpaka nchi za Ulaya. Watoto wetu wanaenda nchi za Ulaya kwenda kutafutiwa makazi. Saizi kama hao watu hiyo kiwanda ingekuwa. Saizi watoto wetu wangeenda mahali pale, waajiriwe, wakiwa wa vijana, wakiwa wasichana, wakiwa wazee, waajiriwe na waweze kupata ajira. Kwa hivyo sisi hii ni nchi yetu, hii ni nchi ambayo tunaipenda na tunakuomba President wetu mpendwa William Samoei Ruto, tunakuomba jinsi tunakupenda uweze kutufungulia hiyo kiwanda ili kiwanda hicho kiweze kuendelea. Na tunajua kama hata kuna mambo kidogo ambayo labda iko, ongea na mama na sisi tunajua tunakupenda, kiwanda itaweza kufunguliwa na ikifunguliwa tunajua hiyo kazi itakuwa vizuri. Asanti sana. Mungu awabariki. Kwa majina ni Charles Jenga, niko hapa kwa baadhi ya vijana. Mimi nilikuwa mfanyakazi kwa ile kiwanda ya Keroche Breweries. Lakini nasikitika sana wakati ambapo ilifungwa, kazi ilikosa, vijana hatuna kazi na tunaumia sana. Ningependa serikali ya President William Samoei Ruto iweze kufungua ile kiwanda na iweze kuongeza branch mingi kwa zia kama upande wa Nakuru ndio tuweze kupata ajira. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Maslin Okula. Mimi ni mkazi wa hapa Nakuru. The reason as to why nimekuja hapa kusema that Keroche iweze kufunguliwa kwa sababu si as the young generation tunateseka huku nje sana. The kind of life yenye tunaishi huku nje ni ya mateso, hakuna kazi. Tunataka Keroche iweze kufunguliwa so that we can better our lives. That's all. Kwa majina ni Simon Maina. Mimi nimekuwa dereva wa Keroche kwa miaka mitatu na naumia sana kutoka Keroche ifungwe. Sina kazi, sina njia ya kulisha familia, watoto wangu wanaumia nyumbani. Naomba serikali iweze kuzingatia ama kureconsider hii jambo la Keroche kufunguliwa tena. Manake Keroche ilikuwa ina employ watu wengi directly and indirectly. Thank you. Kwa majina naitwa Victor Job.
Na niko hapa kusema kuwa kutoka Keroche ifungwe, tumehangaika sana kama vijana. Keroche ilikuwa na support hata talent hapa nje mpira wa waigizaji, na sasa hii hakuna vitu kama hizo. Tungependa badala serikali itafutie watu kazi ngambo, itufungulie Keroche kwanza, tupunguze watu wa kwenda ngambo. Asante sana. Asante. Hoye! Hoye! Vijana hoye! Hoye! Keroche ifunguliwe! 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 Tupate ajira! Ajira! Tupate ajira!